sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji wa Chady TV. Basi ukiingia pale katika mtandao wetu, make sure unasubscribe kwa Chady TV, Instagram at Chady TV, pia Facebook at Chady TV. Ikiwa basi leo niko na mrembo hapa, nimetembelewa na msanii mwingine mkali, na mzungumzia Nasha Travis. Mambo vipi? Poa sana. Uko fiti? I'm good. What about you? Nashukuru, Mungu anasaidia. Ah, nataka kutambie mwanzo nani anakuvisha Nasha. Naona umependeza kweli. Ni mimi. Yeah. Unajivisha mwenyewe? Yep. Ah, asante. Ah, Nasha, umekuwa katika industry ya muziki kutoka hapa mwanzo. Nataka utujuze, je, ni vitu gani ambavyo umesoma katika hii industry ya muziki hasa hapa kwani? Niseme tu in music. Yeah. Lazima kukwe bado na you have to have connections. Uwezi fanya kazi peke yako. Lazima ukwe na watu ambao wanakusaidia out here. And then usijifanyishe tu wajua sana. Yeah, learn to like listen. What are people saying about my music that I'm not doing? Yeah. You take it in a positive way. Ujue kujibeta wewe mwenyewe. Yeah. Sira mafanikio yako pengine mtu anayefanya tumeona tangu uanze na sasa. Sio na shauri wa kitambo, sasa hivi na shauri mwingine. Je, mafanikio yako yameleta nini pengine? Consistency, alafu plus believing in myself, because kama singejibelieve mimi mwenyewe, hakuna mtu ambaye angenibelieve. Yeah. So I had to believe on myself, alafu the team that I have, such a very good team. Yeah. Ambao wanani support in every way, in a positive way. Surrounding myself with positive people. Alafu listening out there, ambaye chenye watu ambao wananiambia. Izo negative comments, ama criticism, ama whatever that people are saying out there, I take it in a positive way, in a fact that I better myself. Kama wanasema ati, oh, sijui hapo siku audible. In the other song, I must be audible. I must do something different, niambie watapenda. Though ati, sisemi ati, I'll be doing what people keep on telling me ati, oh, sijui hapo hivi na hivi na hivi. I'm just taking the things that I feel like I need to add. Mungu mimi, so it's growth. Nasha kufanya kazi na Meja, ilikuwa ni collab nyingine ambayo mashabiki wengi waliweza kupokea vizuri. How did it happen na ilikusaidiaje wewe kama artist? It happened, my team made it possible. Yeah, kina Mandela Nelson. Kina Ba Nelson Empire. Yes. Empire. Yeah, he made it possible, aliongea na yeye, akapenda kazi yangu. Okay, and right. Then we decided to work. Yeah. Yeah. Kuna wakati ambao ngoma hiyo iliweza kutolewa katika mtandao wa YouTube ambao tunapata kuona huwa hii ni moja kati ya setback ambazo wasanii wanapitia. Yeah. Je, pengine unaweza kutuambia hii ilisababishwa na nini? The song kutolewa. Ndio. It was mostly about the bio beat. Alikuwa anasema sijui kuna shida na mambo ya beat, sijui nani anasema sijui nani, something of the sort. So I'm like, ni sawa, nilingoja maybe watafanya kitu. Alafu rudishwe pale YouTube, but nothing happened. But everybody we still move on and we keep working. Yeah. Kivako wewe unalishukuru Yesu, unalishukuru Yesu la nini? Ama at the moment vile nilipata that news, I was kind of sad. Yeah. Cuz si ati sikufanya chochote hapo, nilitia bidii and kwenda huko kote paka all that katumia all those money and all. Alafu kupata imetolewa, it was not good for me. Yeah, but it taught me that not everything itaenda vizuri kwako. Yeah. Alafu still don't give up. Yeah, just keep on going. Yeah. Kibao kile cha Nadata pia ambacho aliweza kufanya na Matsangoni Boy. Yeah. Kibao ambacho aliweza kufanya vizuri, ukiangalia ina day ilikuwa imefika 10,000 plus views pale YouTube. Pengine utujuze tu swala hili unalichukuliaje na ilikuwaje kuwaje wewe kufanya kazi na Matsangoni Boy? Kazi niliona kazi yake, by the way, nilikuwa nasikia Rigendandi kuna huko ameshika sijui huko, and I'm like, let me listen to this guy. Yeah. So nikasikiza nyimbo zake nikapenda vibe nini. Yeah. And then management kapenda kwa yeah. Yeah. Then we had a meeting. Yeah. Talked about it, followed. He's actually even a very nice guy. Yeah, kufanya tu kazi na yeye, yeah, he's a nice guy. So tukafanya kazi, tukatoka vizuri, unaona. Yeah.
alafu ikapokea huko nje vizuri. So I was very happy about it. Ndio. Yeah. Hebu nataka mambo yote kupatia kapela moja na data. Maana ni kibao ambacho kinapendwa vizuri na kinazidi kufanya vizuri katika vile vibao vya kama Mungu anaweza kutoa. Patia kapela moja na data. Baby you could be my soldier. Tena kwako mina kwa niyanga. Ukini richa nda tapa tapa. Ubasi kwenu mina hamia. Usi hofu mpenzi we. Niko na wosi tishike. Yeah. Hey. Tuna vibe. Inajilika kama na data. Ni kibao kingine ambacho kiliweza kufanya vizuri. Tukiangalia sahi. Umeleta kitu moto sana. Single nyingine kali sana akitokea. Yeah. Pengine nataka uweze kuwajuza watazamaji na wale ambao hawajaweza kukisikia briefly tu akitokea inahusu nini? Akitokea it's mainly about finding the ukipata ile the ideal guy. Yeah. Ule ambaye quality zake umeona ni nzuri and all that, you'll finally take that guy kwa mamako. Because it's something that is happening to literally every girl and I think every man pia. Yeah. You find that ideal person that you like, quality ziko sawa, okay, this personality iko poa, I'll definitely take her to my mom. Yeah. Yeah. So, okay. Mimi na talk about that. Inazungumzia hivyo. Tumeona kwamba wasanii wengi wameweza kukupokea vizuri na positive way kibao chako. Hasa kwa mfano Nadia Mukami. Yeah. Katika mtandao wa Instagram ule ameweza kupost akisema kwamba ni kibao kizuri na tumeona kikutaja kwamba wewe na yeye ni mwafupi kitu kama hiyo na uendelee kupush kufanya vizuri katika muziki. Je, ni collab ambayo inanukia ama ni vipi kwako? We are about to see. We are also about to see. Yeah. Yeah, but we are not sure. Sisi sema ti yes alafu sivyo. So tutaona. Na je, kuna msanii gani kiki ambaye ushafanya naye kazi? Not of any. Na ni kwa nini? Maybe. Mostly wale ambao wananikujia nataka collab with men, most of them. And ladies, tuseme tu, I haven't seen like many of them, but kuna kina Dasa, kuna nini Akila. Yeah, but I'm guessing tutafanya nini collab siku moja. But at the moment, not yet. Yeah. Kuna picha ambazo ziliwekwa katika mtandao, wewe, Kalamoto, pamoja na mheshimiwa Mohamed Ali. Yes. Wanyali. Kwa mna kuzungumza kuhusu partnership ya vijana na vijana kufanya kazi pamoja. Sasa, you as an artist, nataka tueleze ilikuhusisha vipi? Me as an artist. Okay, as you all know, Moradio ni kama yake. Yeah. Yeah, Moradio. So he's been listening to my music. Yeah. He named Papo every single day and then he's like, I need to fight to see this girl. Alma, tukapatana, and then tukaongea kuhusu just, you know, business, nini kuhusu na Moradio and all that. So it was just mainly about that. I got anything but like, just business. Yeah, kusaidia. Yeah, and it felt good that kuna mtu out, there's people out there who want to like showcase our talent. Yeah. Pengine tukimalizia, tukuna msanii gani mkubwa ambaye umeona kwamba wewe mwenyewe mbele unataka kufanya kazi naye na ungependa sana kufanya kazi naye. Msanii gani? Kuna wasanii wengi. Yeah. Yeah, I don't have a T1 because I feel like lakini every kuna, yeah, kuna wale mwenyewe ambao unaona nikianza na huyu kufanya kazi itakuwa ni ngumu. Mimi sikwangia tena ati nikianza na huyo. I'm like vibe kenda na vizuri afu nipende ndio mtu. Either kwa you sana ama kuhuku, I'll definitely work with that person. Sijui kuzungumzia masuala ya shule vipi umalizana nayo? College at the moment, but it's Amazon and I will still continue studying. Yeah. Asante, nataka utupatie akapela nyingine akitokea. Okay. Akitokea. Single yako ambayo unaifanya. Mama kanifunza kimwana mwali, nipunguze ubishi nitapotea. Ai, nijepushe na speedy kali, mbio za vijiti sitapokea. Ai. Mwanamke sana na heshima hai, uvumilivu na hekima ai, ajue na
unayotoa kwa kinywa kupeti pesa na koni lazima So show me your good attitude I serve from above, you'll never be alone So hold me, I know what to do I serve from above, you'll never be alone Hey! Yeah. Anajinika kama Nash Travis Ebu nataka wapatie handle zako basi wapate kupata mziki wako Mziki wangu nizapata pale YouTube My username is Nash Travis Alafu ziko pia inapatikana kule to all digital platforms Yeah Like Boomplay, ama Spotify, and many more. I love the, my IG handle ni Nasha underscore Travis. Facebook ni Nasha Travis. Twitter, Nasha Travis. Everywhere, Nasha Travis. Yeah. I say, mtazamaji wa Chali TV basi, sikia mwenye Nasha Travis, Nasha Travis. Aitambia kwamba, kila kitu ni Nasha Travis. Queen of vocals, kama livo msikia, basi, ah. Uweze kutufuatilia basi pale katika mtandao wa YouTube at Chali TV, Instagram at Chali TV, pia Facebook at Chali TV. Nimekuwa host wako basi Gabo Marabu. Naondoka na kuacha na msemo kwamba siku zote japo kuku anaitwa ndege, hakuna hata siku moja utapata kuwa kuna air ya kuku. I say.